Located 8 kilometers from Nairobi City's Central Business District, Dandora Estate is the home to the largest dumping site in East and Central Africa. People at the very bottom of the socio-economic ladder come here as the last resort to make a living from scavenging, putting their lives at risk. A community-based organization by the name Dandora Dumpsite Rehabilitation Group is striving to bring children and mothers out of the dump site. My name is Rosemary Aloch Kadondi. Nickname yangu ya mpira naitwa Maradona. Hiyo ndio jina inajulikana hapa mtaani. Maradona. Yes. Nazimzae. Her heart desires remain intact. With time, her efforts with Dandora Dumpsite Rehabilitation Group has continued to record success stories best told by the beneficiaries themselves. Nashukuru tu sana ni dadwe kendele tu vile. Yo roko nayo, wandile tu na yo roko. Kusabu wenye, omesaidia wase. Life yungu ikuwa puwa vile. Mera litu hapa kwa gabi. Nilikuwa na 10 years, kangia kwa academy, ya kitachiza ball kiasi. Jobu nadu sami ni physiotherapy. Nifata footsteps zake kutoka kwa physiotherapy. Ile vitu wanadu ndio mimi nafuatilia. Mimi nilikuwa nafanya pa dump site, mara kwa mara nilikuwa nafungana kifua, sasa yote niko hosi. Vinya kina Los walikuja pa dump site walitupata, tukua group ya wamama 26 wenye walitusponsor, wakatufunza kulisha kuku. Kulisha samaki. Kulima greenhouse, tukalima nyanya, tukalima sukuma. After that, kuna tu mapato yenye walikuwa wanatusaidia nao do kidogo kidogo, ndio nikaanza biashara ya kuuza manguo. Hadi saa hii navunia Dadrick juu imetutoa mbali. Bradi sini rada ilia. Tadu gone siana ari, tadu gone marajo ile siana ni dadi sukuri. Na itirathiaga. Na makatupatia kitu kidogo, gisokanagiria gisokaneria ngagura tuhuri tutu. Ona turi guku theini. No wewe na mburi yaku ri ni kuri kinyaga ihinda ringi ukendia kahurika ukanoga kinyua karia ka tondu mukuru uyu nduri hindu kanyua cai mumata muradi ucio ni mwega na ko ni uthie na mbere ithuĩ no tukorwo turi tukiriega tondu tutikina tugikona thino riu tutihana turia twahanaga hindi yo magiuka tondu ni mwihoko ari naguo tondu agucaritie na ti wanyu nigetha uke aguteithie we hari uremere hari uremere yuri. Kutokana na Dadreg watoto wangu wanasoma. Na kama sio Dadreg sijui ingekuwa aje, wangekuwa tu kwa nyumba kwa sababu nilikuwa nimelemewa, nimekosa fee, nimegonjeka, wameniona. Kwa hivyo nataka tu nishukuru kwa huo moyo na ninaomba Mungu sana asaidie Dadreg isimame kabisa na izidi kusaidia hata na watoto wengine wenye wana mahitaji kama wangu. Na baba na mangu pia na kanaguka na shosho. Dadrego mengisaidia kutoka nikiwa mdogo, nikiwa Raima. Sasa niko second form 2. In future nataka kuwa engineer. Dandora Dumpsite Rehabilitation Group continues to equip critical life skills to this recovered lot. Tunawapatia life skills. At least mtu akijua kushona anaweza fungua kibanda yake, ajimudu nayo kimaisha. Nilimtoa dump site, kanileta hapa, kanifundisha kushona, nikajua kushona, alafu sahi mimi ni mwalimu hapa, naendelea kufundisha wengine kujua kushona. Sahi tunafanya kazi, napata malipo, nalipa rent, nalipa school fees, na mtoto mwingine mwenye anahitaji chakula hapo kwa nyumba na anapata bila shida. No man is an island, so they say. And knowing this fact all too well, Dandora Dumpsite Rehabilitation Group works closely with established local community entities like schools to implement their projects. We have several projects that we've collaborated with the Dadrek, one being the library. They provided us with the books and shelves.
We are also collaborating with them as far as the greenhouse is concerned. Then we also have the fish project, the cow project. They gave us some cows, and from there, we are really working on them. We've got some calves. We are able to feed the children with the porridge at least 2 or 3 times in a week because of the milk from the cow. According to Rosemary, Dandora's Dumpsite Rehabilitation Group's journey has been a teacher of patience, resilience, gratitude, but full of challenges. Building ijaisha. Tunanidiishe. Bada tunafund. Atuna ile wadhamini ile ile imesimama yenye tunajua mtu wa mtu lazima asome mpaka university. Tunabatisha yenye tumepata tunajaribu kwa kuwasaidia. Hatuna kiwanja. Ningependelea in future kama tunaweza kuwa na hii center, tunaweza kuwa na field yake ya football ya kama academy hivi ya watoto. Tunakuwa na enough space ya kuwatrainisha. Upande yangu nashukuru sana wale wadhamini wote wamesimama na Dadrick mpaka dakika ya mwisho, juu bila hao hatungekuwa mali tuko saa hii. Mimi nawashukuru sana na bado nawaomba wako na moyo huo huo wa kutusaidia ili tuzidi kuempower my youths kwa community na tujenge pia wamama.